kuzuiliwa. Viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Kilifi wametoa wito wa umoja wa kisiasa huku wakilaani vurugu la kisiasa linaloendelea kushuhudiwa katika eneo hilo. Hayo yanajiri baada ya malumbano ya kisiasa kushuhudiwa kwenye sherehe mbalimbali ikiwemo sherehe za kitamaduni za Wamijikenda, ambapo aliyekuwa waziri wa jinsia Aisha Jumwa alitofautiana kisiasa na viongozi wa Kilifi akiwemo gavana Gideon Mung'aro na kusababisha makabiliano makali. Wakiongozwa na mchungaji wa kanisa la ACK Benson Jumbale, viongozi hao walitaka wanasiasa wa Kilifi kudumisha umoja na kutoa wito kwa wale waliopoteza nafasi za uongozi kuheshimu viongozi walio katika mamlaka ili kudumisha amani katika kaunti hiyo. Yale yaliyotendeka ndiyo sasa hayaonyeshi picha yetu sisi wa Pwani. Mkwani anajulikana ni mtu mkarimu, mtu ambaye si wa vurugu. Kwa hivyo wale wageni wote ambao walikuja na wakaona, na hata wale ambao wanaweza kuangalia katika mitandao ya kijamii na kuona ya kwamba kulikuwa na vurugu, tuomba radhi. Tuomba msamaha kwa wale wageni ambao walipata uwalishi na wakaweza kuhudhuria katika tamasha la Chenda Chenda kwa yale yaliyotokea, ama kwa ile furugu ambayo ilitokea katika tamasha la Chenda Chenda. Tuheshimu kiongozi ambaye yuko kwenye mamlaka, tumpe heshima yake mpaka pale atakapofika katika uongozi wake. Alafu na nyinyi mwingine anayetaka atakuja, ataingia wakati ambapo yeye ameacha uongozi. Hakuna mtu yote ambaye ameandikwa kazi, awe wa kaunti ya Kilifi, awe wa serikali ya kitaifa, atakuja anitishe mimi Mung'aro hapa. Kwa hivyo wewe kama unafanyia kazi wanasiasa fulani, wewe koma ama nitapambana na wewe, utajua hunijui vizuri. Wakazi wa eneo bunge la Budalangi wamelalamikia hatua ya baada ya